Good morning, guys. Good morning from the ghetto side. Tushahamuka. Tunaenda aso kama kawaida kwa wale ambao wajui how the ghetto looks like. Hivi ndivyo ipo. Hello. So, kama kawaida, watu washarauka, wanaenda kazi, kila mtu wako busy, hapa na pale. Yani kila mtu wanakimbia, angalau waweze kuenda kazi. Wanasemanga siku njema huonekana asubuhi. So, it's a very bright morning. Tumeamuka tuanze kaaso bwana jamani. Watoto wasije wakalala njaa. Ndiyo mtu kilala njaa, njaa inauma, tumbo pia inahitaji. Mambo makubwa hayo yani. So kila mtu ako ups zake na downs zake. Kila mtu is trying to make ends meet. It's a very bright morning. We should thank God manze. Umeamka salama. Mwingine alikuwa nadhani ataamka salama, hakuweza kuamka. So kiwa mzima tu shukuru Mungu. Because ni kwa neema, si kwa kupenda kwako, na si tu uko mzuri kuliko wengine. Nope. Ni kwa neema. That's why. So that's why unaambiwa shukuru Mungu. But as you can see, that's how the ghetto life looks like. Morning routine. Ya watu tu yani kurauka, kila mtu ako busy. Hapa pale, hapa pale. Kila mtu anaendelea kujikaza ama kukimbia kwenda kazi, vibarua vya siku. At least mtu usije ukalala njaa. So lazima you have to work hard. Lazima uamke, ujitume. Vitu kama hizo. Naona wengine kwa roadside wanatengeneza nini? Wanapika. So hivyo ndivyo inakuanga. Meanwhile, wacha ni wacha tutembee polepole, nimeshika simu vibaya isije ikaenda tubaki bure.
Thank you.